Na mtazamaji wa Kenya 54 News, mwaka wa 2022, wakati kura za uchaguzi wa rais zilikuwa zinafanyika hapa nchini Kenya, aliyekuwa rais wa wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anamkambenia kinara wa Azimio Lumoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na moja kati ya kampeni zake, Uhuru Kenyatta aliwaonya Wakenya na kuambia kwamba iwapo watadhubutu kumchagua William Samoei Ruto kama rais wao, wasije wakalalamika tena jinsi ambavyo hali ya maisha itakuwa ngumu kama ambavyo inavyoshuhudiwa sasa hivi hapa nchini Kenya. Na Uhuru Kenyatta, haya ndio maneno ambayo aliyasema wakati alikuwa anamkambenia Raila Amolo Odinga mwaka 2022. Musicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu, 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 tamtamu. Lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni matamshi yake aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akiwaonya Wakenya wajitayarishe kwa hali ngumu ya maisha iwapo watamchagua William Samoei Ruto kama rais wao. Na Uhuru aliwaomba Wakenya waweze kumchagua Raila Amolo Odinga kama rais wao kwa sababu Raila ni mzee na hana tamaa ya kuchukua mali ya umma ama kuchukua pesa za serikali, lakini hawakusikia na wakamchagua William Samoei Ruto. Na ndio maana yake hali ya maisha sasa hapa nchini Kenya imeanza kuwa ngumu. Kama siku ya leo mafuta imeweza kupandishwa bei, na sasa hii pia italazimisha pia bidhaa zingine hapa nchini Kenya ziweze kupandishwa bei. Na Wakenya ndio sasa wanagutuka, kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa ameona mbali zaidi, na alikuwa ameona jinsi ambavyo Wakenya watakuja kuteseka ndani ya serikali yake William Samoei Ruto. Na Wakenya sasa kilio chao bado hakijaweza kusikizwa, na Uhuru Kenyatta ni kama hata hayuko tayari kuteremsha bei ya vyakula na bidhaa zingine hapa nchini Kenya, na zinaendelea kupanda juu tu kila siku kila uchao. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.